Aya, sasa hii mnatengeneza, ticha aliwaambia mtengeneze hivi. Ndio mnafunzwa shuleni, mnafunzwa kwa subject gani? CBC. Hati? CBC. CBC. Nyinyi wenyewe ndio mmetengeneza hii kitu hivi? Hebu nitengeneze nione vile mnatengeneza. Unachukua uzi. Unafunga hivi kwa mkono. Aona uzi. Unafunga tena. Sasa si hiyo ni size ya mkono yako. Sasa kama ni mkono yangu hii kubwa. Unakata tu. Unakata tu. Lakini hivi ndio ticha anawafunza shule. Unachukua makasi. Unakata. Unachukua uzi tena unatoshanisha hivi. Unakata. Hapo nyinyi mnafunzwa kutengeneza hivi? Nyinyi mnafunzwa kutengeneza nini? Mmetengeneza nini shuleni CBC? Sheka. Ah. Alafu kapeleka nyumbani ama? Niliacha shule. Niliacha shule. Haya, Melo, endelea na hiyo yako nione. Alafu unachukua baira. Na hiyo gunia sasa nayo unaikata aje? Unaikata size in. Unaikata size yenye unataka. Oh. Oh, unategemea na size ile unataka ya mat. Alafu unachukua bairo, unaruka dot moja. Oh, kuna dot hapo? Unadunga, unachukua uzi, unaingiza hivi, alafu unafunga. Hebu nione hiyo dot. Ndio hiyo hapo. Oh. Unairuka, unakuja kwa ingine, unachukua uzi. Oh, unaruka dot moja ukispace, eh? Oh. Unachukua uzi, unaingiza. Hope nawe umejulia wapi? Ama ni Melo amekuonyesha? Melo ndiye amekuonyesha? Si mtengeneze nyanya basi mat. Mnamaliza hii kwanza? CBC kumbe inafanya kazi. Najua mnaweza tengeneza hivi mkauza mkapata pesa, si ndio? Live tu. Alafu sasa nikitaka kuweka pattern. Kama jina langu nataka mniandike hapo jina langu, unafanyaje? Jina lako. Unachukua tu bairo, unachora jina lako na unaanza kurudia penye jina.